Poa. Sasa? Mambo? Simama kidogo. Unaitwa? Unaweza nisaidia? Kuna mtu amenipigia simu. Uniambie kama unaamini, unaweza amini story. Niko na deni yake anaishi Ukambani. Sasa ameniambia. Sijui. Nisaidie tu, niombe. Nisaidie aje. Uniombe. Nasikia kuna vitu zinatembea kwa tumbo. Nisaidie. Nishindwe. Nishindwe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wewe, kama sababu chini. Katika jina la Yesu.